Saa hii serikali ya Jubilee imejawa na hasira kwa sababu wamekosa kiti cha Malindi, wameanza kufuata wale viongozi walokuwa mstari wa mbele katika kampeni ya Malindi. Leo hii wameondosha askari wote ambao wanamlinda mheshimiwa gavana Joho. Wamempokonya askari wake. Wakati niko njiani naja hapa, nimepata taarifa kwamba askari wangu wote wa nyumbani wameondoshwa. Mimi ulinzi wangu natoka kwa Mwenyezi Mungu na wakazi wa Kilifi na wakazi wa Pwani. Kwa hivyo asitutishe mimi na Joho. Eti tumeongeza, tumeongoza ushindi kule Malindi, watu babaishi ili tuwafuate wao. Hakuna siku hata moja Gavana Kingi ataenda Jubilee. Liwe liwalo, siwezi kufanya kazi na Jubilee, manake hakuna faida yoyote ndani ya Jubilee. Faida ambayo nitaipata mimi ndani ya Jubilee ni faida ya kibinafsi. Kipochi changu kitafura, lakini umaskini wa mwananchi utabaki, utaendelea hivyo hivyo. Mimi sitaki faida za kibinafsi. Nataka faida za mkazo wa Lungalunga, nataka faida za Mkwale, nataka faida za Mombasa, nataka faida za Mtaveta, nataka faida za Mkilifi, sio faida za kipochi changu. Na jana kibaraka wao alifika hapa, anaitwa Marwa, akasema eti mimi na gavana Joho na mheshimiwa Aisha tulitandika watu kule Malindi. Tunataka tumwombee Marwa. Mimi nimesikia sana sauti ya Marwa kwa miaka mitatu na sikuwahi kumjibu, manake yeye na mimi hatuwezi wekwa mizani moja. Mimi nimechaguliwa na wananchi, yeye ameletwa hapa kama desk officer wa mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi na yeye ni dunia mbili tofauti, hatuna uhusiano kivyovyote. He should remain the desk officer of mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na nataka nimwambie Marwa, he has rattled a snake and he should be prepared to be beaten by that snake. Amegusa kichwa cha black mamba, amegusa kichwa cha nyoka, ajitayarishe. Hatutaki upuzi hapa sisi. Huwezi kutisha viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Maslahi ya wakazi Mombasa yako kwa mabega ya gavana Joho. Maslahi ya wakazi wa Kilifi yako juu ya mabega ya gavana Kingi. Mara uko hapa leo, kesho ataenda kwingine. Mimi niko Kilifi, nitazikwa Kilifi na nafanyia kazi wakazi wa Kilifi. Asitutishe hapa. Ikiwa ameshindwa arudi kule alikotolewa, lakini asitupatie vitisho hapa. Hatutaki siasa. Akiwa anataka kuingia siasa, atoe crown aingie ulingo huu. Ndio atajua kwa nini Kuku alikosa Matiti, atajua. Noma sana. Tunaangalia kwa macho kama wakazi wa Pwani, manake anayetaka kukudhuru mwanzo anaondoa usalama. Lazima Jubilee itwambie wana nia gani ya kumpokonya gavana Joho na gavana Kingi walinzi wao. Wana nia gani? Tunataka tuambie wa Pwani na Wakenya kwa jumla, chochote kitakachompata Joho, chochote ambacho kitamfikia gavana Kingi, mjue kimetoka wapi, mjue kimetoka wapi. Manake ama bwana hawana nia njema na sisi na wakazi wa Pwani. Tutaendelea kutetea wakazi wa Pwani. Ikiwa kuna price yoyote ya kulipa, mimi na gavana Joho tuko tayari kulipa, lakini hatuwezi kupiga munada wakazi wa Pwani. Kwa hivyo ikiwa nafikiri kututisha, mimi na gavana Joho tutapenduka na kwanza kulia japs sijui jipu. Wamesahau, wamejikenda usema, macho ndo hera mugomba, mandau kanago.